Naam, hamjambo wanafunzi. Leo katika kipindi hiki tutasoma viambishi, na katika sehemu ya viambishi tutasoma kipengele kimoja kinaitwa mofimu. Na kabla ya kuzungumzia mofimu, huenda mjui maana ya mofimu, lakini kwanza tutajua maana ya kiambishi. Tulisema kiambishi ni nini? Kiambishi tulisema ni kipashio cha kisarufi kinachoambatanishwa kwenye mzizi wa neno. Kwa hivyo tulisema kiambishi ni kipashio cha kisarufi kinachoambatanishwa au kinachopachikwa kwenye mzizi wa neno. Naam, kuambatanisha ni kushikanisha au kushikanisha au kupachika. Kwa hivyo kama kuna mzizi wa neno, tunajua mzizi wa neno na tunajua mzizi wa neno ni nini. Kwa hivyo kwa mfano vile viambishi vile vipashio vinavyopachikwa katika mzizi wa neno ili kuleta maana tofauti tofauti vinaitwa viambishi. Kwa mfano tukisema neno cheza ni kitenzi. Kwa hiyo tunaweza kupachika viambishi kabla ya neno cheza na baada ya neno cheza. Kwa mfano tunaweza sema anacheza. Kwa hiyo a na cheza na hizi hapa tunasema ni viambishi, na tunakumbuka tunasema kwamba a ni kiambishi cha nafsi na na ni kiambishi cha wakati uliopo. Kwa hivyo na a ni kiambishi gani? Ni kiambishi kiishio. Kwa hivyo bado tunaweza kuongeza labda anachezeshwa. Kwa hivyo tunasema nini? Anacheza. Kwa hivyo cheza ni mzizi. Kwa hivyo hapa ni hiki ni mnyambuliko na hapa ni nini? A ni kiishio na hii ni nafsi na hii ni wakati. Kwa hivyo hivi ni viambishi. Na baada ya kuangalia viambishi, tutaangalia istilahi kinachoitwa mofimu. Na mofimu ni nini? Mofimu ni kipashio cha kisarufi kilicho na maana, na mara nyingi tunakiambatanisha katika mzizi wa neno. Kipashio kidogo cha kisarufi na kipashio kidogo cha kisarufi kilicho na maana. Kwa hivyo mofimu ni kipashio kidogo cha kisarufi kilicho na maana. Kipashio kidogo cha kisarufi kilicho na maana. Nao tuna aina mbili kuu za mofimu ambazo ni mofimu huru na mofimu gani? Mofimu tegemezi. Nataka niwape mfano mofimu huru na mofimu tegemezi. Kwa hivyo nataka tuanzie kwa mofimu huru. Kwa hivyo hapa ni aina za mofimu. Naam, mofimu huru ni mofimu gani? Ni mofimu au ni maneno yanayojisimamia na hayahitaji kuambatanishwa na viambishi vingine ili kuleta maana. Havihitaji, vinajisimamia. Kwa mfano,
tukitoa neno kama samaki na wale samaki labda tukanya sakafu sakafu ukitenganisha samaki tuseme kwa mfano saa ma ki ki ma saa hazina maana hizi hazina kwa hivyo neno samaki hakiwezi hayaliwezi kugawanywa ili saa iwe na maana ma au ki iwe na maana kwa hivyo ni huu kwa hivyo inajisimamia inajisimamia mofimu tegemezi ni ile sehemu ya neno au kipashio ambacho hakiwezi kujisimamia kwa hivyo kinaambatanishwa na mziki kinaambatanishwa na nini na kipashio fulani ili kiweze kuleta mahali na kusudiwa kwa mfano kwa hivyo hapa ni mofimu tegemezi mofimu tegemezi tumesema mofimu tegemezi ni mofimu gani ni mofimu ambayo haiwezi kujisimamia au ni neno ambalo haliwezi kujisimamia peke yake kwa hivyo lazima ni iambatanishwe na nini na kipashio fulani kipashio fulani nataka niwape mfano wa mofimu tegemezi tukisema neno mwalimu mwalimu wingi wa mwalimu ni nini wingi ni walimu na kuna ile sehemu ambayo haiwezi kujisimamia kwa mfano hapa tuna mwa limu na wa limu kwa hiyo kipashio limu ni mofimu tegemezi kwa nini limu haiwezi kujisimamia kwa hivyo lazima niongezewe nini kipashio wa ili kiweze kufanya nini kuleta maana kwa mfano vile vile mwalimu walimu samahani hapa mwa limu kwa mfano neno lingine mtoto mtoto tukitoa neno toto haitakuwa na maana kwa hivyo na toto hii ni neno hii inaitwa mofimu iko kwa hiki ni kiambishi lakini neno mzima hiki kinaitwa nini mofimu kwa hivyo ni mofimu neno mtoto ni mofimu tegemezi kwa nini haliwezi kujisimamia neno toto hapa haliwezi kujisimamia lazima kiambatanisho na nini na kiambishi kwa hivyo hayo ni ndizo aina za mofimu nao baada ya kuangalia aina za mofimu kitu kingine tutaangalia aina za maneno ambazo moja ni nomino tunakumbuka nomino tumesema nomino ni nini jina la kitu hali au mahali au hisia au jina tu lolote kwa hivyo tuna aina kadhaa za nomino ambazo tulitaja katika kidato cha kwanza kwa hivyo katika kipindi hiki tutaziangalia au baadaye kwa hivyo tumesema tuna aina ngapi aina tano kwa hivyo tuna nomino za pekee nomino za kawaida nomino za wingi nomino za jamii na nomino za kitenzi jina na mwisho kabisa tuna nomino za pekee za wingi na nomino za dahania. Kwa hivyo nataka katika kipindi kitakachokuja nataka muangalie tutazungumzia aina zote za nomino lakini nikija tafadhali msomee zaidi kuhusu nini kuhusu aina zote za nomino ili kipindi kiweze kuimarika katika kipindi kijacho. Kwa hivyo nawashukuru nyote katika kipindi hiki na asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa heri ya kuonana.